yulodao. Sasa leo nawaletea darasa fupi kabisa jinsi ya kutumia rangi, hasa jinsi ya kuchagua rangi ya ndani ambayo itakayofanya chumba chako kiwe na muonekano wa tofauti. Na chati zipo nyingi ambazo zinatoa mwongozo wa kuchagua rangi za kupiga ndani ama nje. Mojawapo ya color chart ni ambayo tulionayo hapa ya Crown. Hii color chart ina rangi karibia 100 sample tofauti tofauti. Kama unavyoona hapo, kuna hiyo ambayo inaonekana kama bright orange. Kuna tango, kuna peach melba, kuna orange tan. Kuna hii nyingine hapo inaonekana kama bright yellow, kuna tivoli gold. Yellow canary ni rangi nzuri sana za kupiga ndani ya nyumba. Kuna nyingine ambazo zinaonekana kama nyekundu, neoclanium, pia ni nzuri ya kupiga ndani ya nyumba. Kuna nyingine hapo jamii ya pinki, wood lilac, bilber, pia ni rangi nzuri za kupiga ndani. Cha msingi ukishapiga rangi ya ukutani inasaidia ndani, yani match na tiles na curtains zilizopo kwenye nyumba. Naomba ulike, ushare, yo comment na mchango wako wa maoni nitausoma afu nitajibu swali lako. Asante sana, usisahau kusubscribe ili chaneli yetu iendelee kukua na uwe wa kwanza kabisa kupata video ya mafunzo pindi ninapoiposti. Asante.